ya IEBC. Wakazi wa eneo bunge la Eldas County ya Wajir walifanya maandamano ya amani hadi makao makuu ya tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC, wakilalamikia usimamizi mbaya katika afisi ya msimamizi wa uchaguzi eneo bunge hilo, wakisema aondolewe mara moja, huku wakidai aliletwa eneo hilo na mbunge wa sasa Aidan Keinan ili kuwazima wapinzani wake. The arrows and the deputy arrows, all that had been shortlisted come from one candidate's supporters. Afisa mkuu wa uchaguzi kaunti ya Wajir Patrick Gatuma aliwarai na kuwahakikishia kutatuliwa kwa jambo hilo haraka iwezekanavyo. Even as we recruit our staff, tumesema 50% tutaangalia mlengo huu, 50% tutaangalia mlengo huu mwingine. Na huko Kitengela, mwanamke mmoja ametiwa mbaroni baada ya kumchoma kwa maji moto bintie wa kambo mwenye umri wa miaka 8. Gladys Mayaka Onyancha anadaiwa kumchoma pajani mtoto huyo na kisha kumfungia ndani ya nyumba. Sababu alimkuta huko nje, alikuwa anacheza na watoto wana na macho yangu. Sababu nilikuwa ndani, tumeingia ndani na polisi. Na nimeona majeraha ya mtoto. Amechomeka hapa, amechomeka sana. Na ni maji limchoma. George Maringa, KTN Leo. Na mgombea mwenza katika nafasi ya